na muda wake wote unatumika kwa ajili hiyo. Anayejifunga kwa nadhiri hiyo ndio seja. Maana yake anajipunguzia hiyo kazi kwa nia njema ya majukumu ya uzazi kupitia sakramenti ya ndoa takatifu, ili muda ule ambao angeutumia kumridhisha au kumfurahisha mwenzake, muda ule ambao angeutumia kuwahudumia watoto wake mwenyewe wa kuwazaa, basi utumike kumtumikia Kristo, kumridhisha Kristo. Na Kristo ataonekana kwa watu wake, wakubwa kwa wadogo. Watoto wote watakuwa watoto wake, na watu wote watakuwa ndio wanatimiziwa upendo ule ambao angeutenda kibinafsi katika nyumba yake. Kalieni haya yote matatu. Ubinadamu ni mazuri, kuwa mwanandoa na majukumu yake na faraja zake ni mazuri. Kuwa na mamlaka badala ya kutii, kuwa wewe na mamlaka kulazimisha wengine wa kutii ni jambo zuri, manake ni kubwa. Kuwa na utajiri ni jambo zuri, maisha yanakuwa rahisi. Sasa haya makubwa yanayogusa maisha ya mwanadamu, hawa wanayaweka mikononi mwa Yesu, wanamrudishia kwamba tuwe watumwa wako na tutende yote kadiri ya mapenzi yako. Ninyi mtakaofunga nadhiri mmedhihirika, mlishaanza safari ya ukamilifu, na kwa kufunga nadhiri hizo mtakuwa mbele sana. Mmempita yule kijana tajiri alipoambiwa tukauze yote wagawie maskini ulifuate, akakata tamaa pale pale na kuondoka. Ninyi hamjaondoka na mko tayari kujifunga kwa nadhiri hizo. Hongereni sana. Zaidi ya kuwa na nia hiyo, tunaona mna matumaini, mna furaha. Na nabii Isaya amesema nitafurahi katika Bwana. Sababu amekupamba. Mmepambwa kwa macho, lakini mmepambwa pia kiroho kadiri ya Kristo mwenyewe alivyowaandaa. Basi kwa kuwa mmekuwa kielezo cha ukamilifu, ukamilifu huo ni kwa faida yenu, ni kwa faida ya taifa zima la Mungu. Wazazi mlioko hapa, matarajio yenu makubwa yawe tu na mtoto anayetuangaza akili zetu na roho zetu tumjue Mungu, na mtoto aliyejitolea maisha yake kutetea imani na kuifundisha imani kama Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa, na mtoto ambaye kwa ukuhani, kwa nafasi yake ya kushirikishwa ukuhani wa Kristo, basi analiombea taifa zima la Mungu, anatuombea na sisi. Muone hiyo ndio zawadi kubwa mnayoipata kwa mtoto wenu au ndugu yenu kwa mtawa. Mwanao anapofunga ndoa na mtu mwenye heshima, wazazi wanafurahi, wanashirikishwa ile heshima. Sasa hapa yuko mkubwa zaidi kuliko wote wanaoheshimiwa, Yesu Kristo Mungu mtu. Mtoto wenu amestahilishwa kuwa mchumba wa karibu naye. Basi wazazi, nainuliwa katika hadhi hiyo kwamba mtoto wetu yuko karibu na mfalme mwenyewe, na yote mema tutapata kupitia kwa uwakilishi wake. Hata hivyo, wapendwa watakaofunga nadhiri, yafaa mjihadhari. Ingawa mmejitahidi katika safari ya ukamilifu, lakini bado safari haijaisha. Kadiri mnavyoendelea na safari ya ukamilifu, kuna njia ndogo ndogo nyingi zinazojiunga na njia hiyo kuu mnayopita kuelekea kwa Yesu Kristo. Na hizo njia ndogo ndogo zinaweza kurudisha kule ulipopita mwanzo. Ingawa mmepiga hatua katika ukamilifu, lakini kadiri safari inavyoendelea, unaweza kushikia, unashindwa tena kushika amri za Mungu, hatua ambayo ulipita zamani. Unashindwa tena kuwa mtii, hatua ambayo ulishaipita na leo tunaidhihirisha kwa nabii. Unashindwa tena kuwa mseja au kuwa fuwa.
ndogo ndogo ambazo zinawekwa na mwovu ili naye apate ushindi anapopambana na ufalme wa Mungu. Ni vizuri kujihadhari. Ulipopita kupita na mfurahie mafanikio hayo, wewe kama mtume Paulo, kwamba yale ya kale yamepita, sasa kazi ni moja tu, na utafuta wokovu wangu na kutangaza Kristo. Usirudi nyuma, kwa kuwa mwovu hapendi watu wanaotafuta ukamilifu, na anapoona kuna jitihada za ukamilifu, na yeye anaongeza bidii ya kubomoa ule ukamilifu. Usirudi nyuma, jihadhari. Tutatumia mbinu gani sasa kubaki salama? Somo la pili, kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, inawapa mbinu. Fananeni na kanisa lile la kwanza. Fananeni na kanisa lile la kwanza ambao wao walidumu katika mafundisho ya mitume. Kudumu katika mafundisho manake waliendelea kuyashika, kuyaamini na kuyaishi. Na ninyi mdumu katika mafundisho ya mitume, mafundisho ya kanisa, mafundisho ya maandiko matakatifu, mafundisho yaliyotafsiriwa na katiba yenu ya shirika na miongozo mingine. Hilo lilifanya kanisa la awali liweze kuwa imara. Mdumu katika mafundisho. Wale walikuwa na sifa nyingine, walidumu katika ushirika. Walitambua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninyi pia mdumu katika ushirika wenu wa shirika lenu, mdumu katika jumuiya zenu, ukizingatia misingi yake na kanuni zake. Mdumu, hiyo ni silaha muhimu iliyosaidia kanisa la kwanza, lakini ndio itakayowasaidia ninyi katika kudumu katika ukamilifu na utamani. Tuko kwenye kipindi cha sinodi, maandalizi ya sinodi, na Baba Mtakatifu amesema tushughulike na sinodi ya kanisa katika ngazi zote za kanisa. Na sinodi hii tunayojiandaa itakamilika miaka miwili ijayo. Sinodi hii inatukumbusha kudumu katika ushirika, uwe sehemu ya shirika. Tudumu katika kushiriki. Kuna watu wanaweza kuwa kwenye shirika lakini hawashiriki chochote. Yuko kwenye shirika lakini hashiriki. Amekuwa mtazamaji, amekuwa msindikizaji, hata kwenye familia, hata kwenye makundi yetu sisi mapadri. Unaweza kuwa kwenye kundi lakini uko kwenye, kwa nje unaonekana ni mshirika lakini haushiriki. Sinodi, Baba Mtakatifu anasema tuwe katika ushirika na tushiriki na fanye utume, fanye umisionari. Kwa agizo hilo la sinodi, hilo hilo lililosaidia kanisa la kwanza, walidumu katika ushirika, walishiriki na wakafanya utume, wakafanya umisionari. Na nini? Hiyo ni silaha nzuri. Muwe kweli wanashirika na mshiriki kwa furaha, kwa moyo mweupe yale yanayokuwa ya shirika, na mfanye utume. Kanisa la kwanza pia walidumu katika kumega mkate. Hapa inamaanisha walikuwa wakarimu, hawakuwa na uchoyo. Hapo inagusa na bidii yenu ya ufukara. Ina maana ya kwamba walikuwa wakarimu, lakini pia ina maana ya kwamba walishiriki na sakramenti. Walidumu katika kumega mkate. Mkate Ekaristi Takatifu ni sakramenti, na kushiriki sakramenti kunasaidiwa na sakramenti nyingine, kitubio na sakramenti nyingine zote. Mdumu katika kumega mkate katika kuishi maisha ya sakramenti. Mdumu katika kumega mkate katika kuishi ukarimu, mkiwasaidia waliokuwa na shida, ukimshirikisha mwenzako kipawa, na hapo inagusa ufukara wenu, kwamba wewe tangu leo unajifunga katika ufukara. Chochote utakachokipata ni cha shirika, na ukitoe kwa moyo mweupe na ufurahie,
unapoona mwanashirika anapata furaha kwa sababu wewe umechangia furaha hiyo. Dumu katika kumega mkate. Kanisa la kwanza walitumia silaha nyingine. Walidumu katika kusali. Walidumu katika kusali. Walijua nguvu ya mtu na maisha yake ni sala. Sala inamuunganisha mtu na Mungu wake. Ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu wake. Walisali. Sala ziko za aina nyingi. Lakini kwangu walisali. Walifanya tafakari ya neno la Mungu. Waliabudu. Na mazoezi mengine ya kiroho ambayo tunayajumuisha pamoja kuwa ni maisha ya sala. Kanisa la awali lilitumia silaha hizo. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42. Walidumu katika mafundisho, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate, walidumu katika kusali. Maisha sana. Haya ndio aliifanya, tunaambiwa Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 43 kwamba kutokana na hayo ishara nyingi zilitokea. Na watu waliwaona waliwaogopa, wakawaheshimu na miujiza ikatendeka. Maana kanisa lilikuwa na nguvu na kazi ya Mungu ilifanyika kweli. Na nyinyi tunategemea hivyo. Ukiwa umejipambanua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, umekuja kwa ajili ya hiyo kazi na umeyafunga maisha yako kwa ajili ya kazi hiyo, ukitimiza na utakiwa, watu watasema hakika hapa ipo Mungu. Hakika hapa kuna nguvu ya Mungu. Hakika hapa tusikilize, kwa sababu